No. Isao. Yahoo! Umvirita, hewe. Eh? Ya korona ya chaye mani. No. Wahana hupo, wahano. Wahano nukuli. Watatu. Salama wewe. Oh, vipi sasa? Safi tu. Eba, kile kana kupira yuko leo sasa corona ya sasa. Kubiki? Hao si mishani hiyo kuhusu. Wewe muhimu. Unaona? Corona ni hali mbaya wewe, unaona tu. Wewe yoyo kwa leo, ni wacha kuchukua kwa ishopiri. Mama tu.